Sorry nimeona ni lazima tu nilale kwanza. Pia ni gori tu kama ije kama maniu. Ndio maana lazima tuambiane hii story. Jezi ikiwa imevaliwa. So nimeenda club. Si ndio? Nimechill club nini kuzunguka, imejaa full. Madem na maboy, club imejaa. Sio kacheki madem wawili. Mmoja ni light skin, mwingine ni dark skin. Wakopo wanabonga, wamesimama like wanadai ku dance but wanabonga. You see? Kaba do mimi naangalia, wanasemaga wewe ukingoja iive, mwingine anakula beach. Sasa kuna moro wangu, kama mimi bado naangalia moro wangu akafika. Naona anabonga, tena tufiti. Kajiambia si huyo angekuwa mimi. Nikaamua kujoin juice ni wawili. Sasa sijachoma. Nimejoin. Umorio akaniambia aliexpect that inajua huyo dem. Au wote tu wawili juu. Nadhani kumbe wanaishi area yao penye wanaishi. So wanajulikana, so alidhani najua but mimi siwajui. So kaambia ujui dem. Nini? Kwanza dika kwa rahisi bana. Situkajuana. Anaitwa ati Mary. Maria, Mary. Wow. Uyo mlaskin. Anaitwa Mary. Urafiki yake. Anaitwa Yvette. So kujuana mimi, uu Mary nae. Yeah, like alikuwa fiti. Hakona umbo. Uyu Yvette. Maybe alikuwa na umbo lakini sikuwa nimeiona. Unaona? Afu wenyewe hapo hivyo like nili rank Mary. So ni Mary ndo niliconverse naye. Ubeshta yangu hadi yako amekam rada yoyote mbaya, alikuwa tu amekam kuagotea tu like watu wanaishi mtaa mmoja. So mimi juni book la kwanza kuna kuaga tayari na nini? Na the pickup line ama punchline. Kani bukla kuja tu dance. Ni hivyo rahisi. Hakuna haja ati siji tunaweza dance. Akasema yes. We can. Juu wenyewe kila msee tu wana dance watu, ile kitu imejaa bana. Situka dance. Mimi nimemkumbatia hapo hivyo. Like ubeshta yake tu ako hapo kando. Yeah. Kutu hapo kando. Ana tu watch. But pia sitaki ya boyeke sana. So na mshikashika pia kidogo. Kijana yetu. So after hapo. Yo story ya book like Aisha. So imefika ma time za kutoka. Like inafaa toke time fulani. Juanishi kwao. Yo time ikafika. Tuka left. Gentleman lazima asindikizane. Hadi inafaa pia nchi kwenge namba. Nione hadi kwao. Tuende kwao. Tukaishia. Okay, so kwa kina Yvette. Ukitaka kuenda kwa kina Mary. Lazima upite kwa kina Yvette. Na kwa kina Yvette. Kuna open. Yeah? Like you can see through the gate. Na gate you can see the compound. But kwa kina Mary, huwezi. So, udem kabla tufike kwa kina Yvette. Alisema, mother Yvette atatucheki. Na atachoma picha huko kwa pero wake. Naona? Na unajua pero wake ni nani? MCA. Misa yo sikuwa najua story ati yo mtoto MCA. Zi. Isa wakasama mother Yvette atachoma picha. So hug, tease, mashavu tu. Bye.